na mesafe kabisa ligi kuu taifa la Kenya kao makuu ya timu Nzoia Sugar, lakini siko leo sare aliyoivaa nahodha siko leo inasoma Ingwe at 60 mwaka 1964 kuongoza mchezo huu siko leo. AFC Leopards chini angalia Thomas Tuchel fumo leo 4-3-3. Kennedy Odhiambo Owino anapata mechi yake ya kwanza chake Thomas Tuchel, lakini anapata picha kumbukumbu manahodha wote wawili pamoja na Bilata siku leo. Josephin Wanjiku ya Sugar nao wamesafiri kuja kuzisaka alama tatu. Nafasi sio nzuri, lakini katika mfumo wa 4-1-4-1 anapata jukumu la kuongoza mechi nyingine zito, na papo hapo anapuliza kipenga kwa sheria, ndipo moja kwa moja mchezo uweze kuanza. Karibu sana popote pale ulipo Muriamno, karibu katika matangazo moja kwa moja uwanja huu wa Nyayo. Yupo nyumbani AFC Leopards, akirejea kusoto kwenda kulia, yupo gerini Nzoia Sugar kutoka kulia kwenda kusoto, ni kwa kutafari uti sasa ni kwa kake Aziz Mutadari boys alpanch Chris Nyakea kata uzuri tengeneza uzuri akawekewa Azizo kaka cross tamu ile akanyumbuka kipo hiyo Fred Shundu na kupangua, lakini ya uzuri Victor Haki bado Victor Haki nakao ugusa kawacha Levi Supio, lakini akakamata tena Victor Haki uzuri bora binafsi wake Victor Haki katikati ya msitu wa watu akachilia fataki pale, lakini yuko macho kipa ile Levi Supio akakaa nao mguu wake wa nguvu kabisa Victor Haki, lakini yupo Mahiga jaribu kuleta cross kwa Jafari Witi kifua hoja kazi nzuri cross yake Vincent Mahiga Junior akaitenga kwa uzuri tu pale Jafari Witi, lakini hakuipata vizuri Victor Ochami Omune baada kutengewa uzuri na Jafari Witi au kumpata kwa uzuri, lakini ikiwa tu ni ishara tu. Hassan Beja amekuwa mwiba siku za hivi karibuni. David Simiu Usomalo nakaa uzuri hapa nafasi Daniel Musamali, lakini yupo macho kabisa kipa Levi Sopio alitia ama alikontrol kwenye friji uzuri akachilia fataki ya chini kwa jaribu kuleta nani huko anatoka kipa naikosa hata kitego naye pia anaokoa anaokoa ililetwa nzuri kipa akatoka akaukosa hata kitego naye ukamfikia, lakini akaurejesha tu mchezoni kashikwa na Uchami nazunguka kama pia jaribu kuleta ndani hata kitego wa Kevin Kimani kuweza kupiga kona ile ile tandani uzuri cheza na goal Hassan Beja Shoka anasema siwezi nikasherekea, hawa ndio wamenilea, amekataa kabisa kauli ya asante ya punda ni mateke, amesema asante yangu ni kwa shukuru. Ililetwa kona uzuri na Kimani, cheza na kichwa kesi ya kaupanchundu, alikuwepo sehemu sahihi, anasema siwezi nikasherekea, hawa ndio wamenilea, amekataa kabisa kauli ya asante ya punda ni mateke, amesema asante yangu ni kwa shukuru, umenilea umenikuza asanteni, unisamehe kwa kuangamiza. Hassan Beja Shoka, shoka linalokata linazidi kukata, nasema mnisamehe. Huo huo Josephin Wanjiku ala
nasema imetamatika ile 90 na zile 4 za ziada zimelala. AFC Leopards wanapata ushindi wao wa 8 lakini mechi 7 hawajapoteza. La Kenya anaanza kulipa imani ya mashabiki, anaanza kulipa imani kwa wote ambao walimfanya kuja katika klabu hii. One and only AFC Leopards wanaelekea katika sherehe yao ya miaka 60 wakiwa na furaha. Kila unayemwona ni meno tu. Imetamatika hapa. AFC Leopards mawili Nzoia Sugar 0. Niite beke za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.